Eni ni Zakayo. Anafaa kushuka na Zakayo amechoma kabisa. Zakayo umechoma, umefanya vizuri sasa. Anauliza. Sasa unajua hapa amejichomea kabisa. Hapa ndio ameharibu mambo. Unatumia network gani hapo unaenda kikomo? Mimi natumia safu. Yako iko mimi. Yangu iko mimi. Naona angu watu wanaenda kufika 7. Mimi na buy 1 GB wana wana. Ilikwambia uko kwa Tiaga. Ikachapati. Ikakwambia uko na ikakoma. Network. Najua hapa kitu itasaidia wafunge kitu inakaa kama kilini. Ile kitu inasukuma hivi. Mnaenda mnafunga. Hiyo inatolewa. Lakini hii kakamba hii haitasaidia. Kitafutiwa huku hapa si hii kitu inaweza. Unafunga tunakolewa teketeke. Unafunga unatoa teketeke. Tunakutafuta mtaa. Ngoji ni mimi hapa Zakayo. Mtaa umesikia. Ongea zaidi ndio useme ushaiona kitu yote kitupu hapa wewe umelamba. Eh ukijaribu kusema ushaiona. Unasema nishaiona kitu kitupu hapa. Wewe unalamba una disappear basi. Huwezi kuacha. Haraka haraka kwanza kabla utaeneza. Enyo. Jua naona utaeneza history. Hata history nimesikia haiki atusikia waliondoka wakarudisha usii. Sio sibidi. Hiyo ni story. CUS walikuwa pale walishindwa. Wote ananiambia wewe ni nani? Kenya. Tunapata zino jina na unaambia utapewa mambo. Hiyo ni wana ongea. Inapanda ikifika mahali. Hata yangu imeanza kufunga pale. Mweke live. Lakini utapenda hiyo. Hebu hapo hivyo mko ndiye ni inaendelea bwana. Kiwa mbaya mnatuambia iko mbaya. Lakini juu hapa kwangu watu waone history ya nyumba ndio tunaenda tunanua mimi kutoka jamaa. Walete evidence kwa. Wewe neti kianguka mnatuambia inaanguka tunajua. Ile simu za jamaa unaona pale hiyo zile. Maana tukatoa mbili kutoka kwake. City moja ni big. Wale hizi mili zote zizi toka pale na gari moja ziko sababu tulikana city moja ni nini? Hii mwili ni ndapo. Cover up. Cover up. Ni kwa hata ni cover up mission. Mimi kwenye wanaona hiyo gari imepaki. Mimi nasemanga. So so. Kama ni masomo. Tumekuwa kwenda kumchukua kwa baba nitulie vitendo siku hiyo haya mzee nakwambia wazee nakwambia jamani mwanzo long last time jamani against that the government wewe walikumaka na kwanza huko mumalize tena kuja kumtupa hapa bali tena lakini hili ile ni sio alikuwa mkana mtaro tena wakaona kuna kushindana tena nchini kwa hivi mpa no sasa wakaenda eh na mosi ni made na madem ni kukatwa amekatwa ndio atosha kwa gunia nakatwa vizuri tu eh ni madem ukabaki sababu ni mama alikuwa basi wanakuambia futa hawana matiti utatupa then kwa depo Chakule. Tauliza, muna kula kama hizi. Ndani mkukua mkule. Mulikuwa muna uwa mkule. Mulikuwa muna uwa mkule.